Bwana katika mabwana, Mungu katika miungu, mfalme katika wafalme. Wewe ni muumba wa vitu vyote, maana dunia na vyote vijazavyo ni kazi ya mikono yako Bwana. Tazama Baba wa rehema, watu wako wako mbele zako Baba wa rehema, wako tayari kuendelea kujifunza neno lako. Neno lako ni chakula chao cha kiroho. Neno lako ni uumbaji wao. Neno lako ni uponyaji wao. Neno lako ni kila kitu katika maisha yao. Baba, utembee katikati yetu Bwana, ukigusa maisha ya watu kupitia neno lako. Maana sisi husema nawe kupitia maombi yetu, nawe husema nasi kupitia neno lako. Sema na watu wako Bwana kupitia mimi kama chombo chako. Na Baba, nisifundishe yaliyo kwako, bali ufundishe yaliyo kwako kupitia mimi na wote wanaotufuatilia duniani kote Baba, ukibadilisha maisha yao Baba wa rehema, na kuwaongoza katika maisha inayowastahili Baba wa rehema kuishi. Kumbuka taifa letu la Tanzania, tunaliombea amani Baba wa rehema, hata mvua zinazoendelea kunyesha duniani kote. Mabaya yote Baba yasiambatane na mvua. Ajali zote za barabarani Baba, nachukua damu ya watu wako Baba, tunafunga ajali zote kwa jina la Yesu. Ajali za anga, ajali za majini, ajali za barabarani, ajali ya majumbani, na Baba kila sehemu. Na Baba, gusa idara zote Baba wa rehema, baraka zako Baba ikitamia idara zote, uchumi wetu kikaa vizuri Baba wa rehema. Na tukuza jina lako, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Asante Mungu mweza wa yote, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Na wote tuseme amen. Jana tuliweza kupitia sura ya 20 na tukaona wana wa Israeli wakiendelea kuwepo pale katika mlima Sinai. Na kinachofanyika ni nini? Mungu tukamwona akiongea kwa sauti, akitaja zile amri 10, na ikawa na ngurumo na tetemeko na moshi na moto. Wana wa Israeli wakiwa wanaogopa, wameingiwa na hofu, nao wakiwa wamesogea nyuma kabisa na kumuomba Musa ya kuwa ndio aseme na wao, lakini Mungu aseme na Musa. Na ni kweli Mungu akaenda kwa Mungu. Lakini sasa tulipata kuona jana zile amri 10. Tukaona kuwa amri 10 imegawa katika maeneo mawili. Maeneo hayo ni eneo la kwanza ambayo ni amri ya kwanza mpaka ya 3, maana amri 3, na amri ya 4 mpaka ya 10, na maana amri 7. Tukaona namba 3 ni namba ya kimungu na namba 7 ni namba ya kimungu. Namba 3 ni namba ya Utatu Mtakatifu, namba 7 ni namba ya ukamilifu katika Bwana. Tukaona ya kuwa zile 3 zinamhusu mtu kumpenda Mungu wake kwa moyo wake wote, na kwa akili zake zote, na kwa nguvu zake zote, na kumpenda jirani yake kama anavyopenda nafsi yake. Na tukaangalia pia ya kuwa kwenye Agano Jipya Mungu ama Yesu anasemaje juu ya kila sheria. Tukapata kuona kila sheria ya kuwa kila sheria ama kila amri Yesu alikuwa na cha kusema. Ndio maana nasema hivi, watu wa Mungu, bila shaka Agano la Kale ilikuwa ni picha na taswira ya mambo yaliyotakiwa kupata kufanya nini, kupata kuja kutokea baadaye. Ilikuwa ni picha tu, lakini mambo ya uhalisia ndiyo wakati huu tuliokuwepo. Sasa kinachofanyika, watu wa Mungu, tunaendelea na hizo amri, lakini nilisema ya kuwa na amri zote, nikasema ya kuwa zilikuwa katika nyanja 3. Zilikuwepo amri za kiroho, amri za kijamii, na amri za kiutawala ama za political, inaitwaje, ya kisiasa. Sasa watu wa Mungu, hizo amri za kiroho zilikuwa 10, lakini amri
za kijamii na siasa zilikuwa 613. Ukijumuisha na 10 za kiroho zinatengeneza 623. Sasa zile 10 zilikuwa ni misingi, lakini zile 613 zilijengwa katika zile 10. Sasa tunaendelea katika sura ya 21 leo, na tutakapofika mpaka sura 23 mstari wa 33, 21, 22, 23, hizi ni sheria za kijamii, jinsi ambayo wana wa Israeli walipaswa kuishi na watu wengine, kuishi na watumwa, kuishi na mke, kuishi na mjamzito, kuishi na jirani, na mambo yaliyokuwa na waongoza. Imetokea mtu ameua mtu, ama imetokea mtu amegombana na mtu mwingine akamjeruhi, je, alitakiwa ifanyike nini? So leo mimi nataka tuendelee katika hizo sheria gani? Katika hizo sheria za kijamii ambao ni sura ya 21 ambayo tutapitia leo, na sura ya 22 na sura ya 23. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe makini leo. Tena tutakwenda tukiangalia hizo sheria, lakini pia tukiangalia, je, kwenye agano jipya ikoje? Tunachotaka ya kuwa kwenye agano jipya Yesu alisemaje, ama kwenye agano jipya ilisemwa nini juu ya sheria hizo. Tuunganishe ili tupate kuona kuwa sisi tunafiti wapi katika hizo sheria na amri ambazo zilikuwepo kwenye agano la kale, na hii itatufanya hata mtu mwingine ambayo bado anaishi agano la kale apate kutoka kwenye kuishi agano la kale na aishi agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee sura ya 21. Unasoma kwa kutua, tuende kwa kutua, alafu tuone Bwana atatufikisha wapi leo. Kutoka sura ya 21. Basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Umeona sasa, hizo ni sheria za kijamii zinazoendelea, lakini umeona sasa inaanza na sheria ya mtu atakavonunua mtumwa. Kumbe utumwa ilikuwa imeruhusiwa kwa kipindi hicho, lakini pata picha kuwa pamoja na utumwa ilikuwa imeruhusiwa mtu kununua mtumwa, ama mtu kujiuza kuwa mtumwa, ama mtu kujifanya kuwa mtumwa ili apate kulipia deni ama kupata maisha. Iliruhusiwa, lakini Mungu akaweka sheria ambayo ingeleta wasitendewe mabaya hawa ambao walikuwa ni watumwa. Maana kama unavyojua watumwa waliteswa kule Misri, lakini sasa kumbuka ya kuwa hata watumwa waliopo ndani kwa mtu wangeweza kuteswa. Lakini sasa hebu tuone hizo sheria zilikuwa kwa ajili ya watumwa wa Ebrania. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa mkewe, atatoka aende pamoja naye. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume au wa kike, yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Lakini huyu mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu na mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru, ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa milango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa uma. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa, hiyo ni mtumwa Mwebrania. Imetokea wewe Mwebrania ukanunua mtumwa Mwebrania mwenzako, ilitakiwa huyu mtumwa afanye kazi ndani ya miaka 6, na anapofanya kazi ndani ya miaka 6, ina maana mwaka wa 7 ilikuwa ni mwaka wa Jubilii. Kwa lugha nyingine ilikuwa ni mwaka wa Sabato. Palikuwa na siku ya Sabato, palikuwa na mwaka pia wa Sabato ambao ilikuwa inakuwa ni mwaka wa 7. Ina maana hata mashamba yalikuwa yanalimwa miaka 6. Mwaka wa 7 ilikuwa ni mashamba yanaachwa yanapumzika. Mazao yaliyopo kwenye mashamba yalikuwa yanaliwa na wanyama na ndege. Na kumbuka wana wa Israeli walipokuja kuingia katika nchi
ya ahadi walisahau hiyo sheria. Maana kama Musa alipotabiri kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura 32 ya kuwa nyinyi mtamwacha Bwana naye atawaacha. So watu hao walimwacha Bwana na wakakaa miaka 480 pasipo kufanya nini? Pasipo kupumzisha ardhi zao katika ile kipindi cha baada ya miaka 6, miaka 7. Ndio maana watu hao iliwalazimu waende utumwani miaka 70 ili wapate kulipia fidia ya nini? Fidia ambayo ni miaka ambayo hawakuruhusu mashamba yale yapumzike. Lakini sasa unaona ya kuwa mwaka wa 7 ulitakiwa watumwa hao wawachwe huru. Lakini sasa kama alikuwa amekuwa mtumwa akiwa na mke na watoto, na hao watoto na mke walikuja kukaa naye utumwani, ina maana anapoondoka basi anaondoka na mke na watoto wake. Lakini kama ilitokea kuwa alikuja mwenyewe pale utumwani ama nunuliwa pale mwenyewe, alafu huyu bwana wake ndio akamuoza akampa mke na akapata watoto, ina maana anapoondoka alitakiwa aache mke na watoto, hao ni mali ya bwana wake. Lakini akisema napenda mke wangu, napenda na watoto wangu, ina maana sasa yeye anafanyika kuwa ni mali ya bwana wake milele. Lakini sasa palikuwa na kitakufanywa, anachukuliwa anapeleka kwenye mwimo ama kizingiti, alafu anatega sikio lake, alafu nauma inatobolewa nini. Hiyo ni ishara ya kuwa huyu bwana wake amtumii pasipo ridhaa yake. Bwana Yesu asifiwe. So kinachofanyika, hiyo ni baada ya kuona kwenye kitabu cha Mwanzo kuna watumwa kama nani? Kama wale Eliazeri, ambayo wengine walizaliwa kule kwa Ibrahimu na wakaendelea kuwepo mpaka wakazeeka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Ndipo atamtumikia siku zote. Mstari wa 7. Mtu akimuuza binti yake awe kijakazi, atatoka yeye kama mtumwa wa kiume atokavyo, kwamba bwana wake akupendezewa naye akiwa amemposa, ndipo atakubali akombolewe. Hana amri yeye kumuuza aende kwa watu wengine, maana amemtenda kwa udanganyifu. Kwamba amposa mwanawe, atamtendea kama desturi zipasavyo binti zake. Kwamba ajitwalia mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia. Kwamba amfanyii mambo haya matatu, ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mali. Umeona, mtu alikuwa na uwezo kumuuza nani? Alikuwa na uwezo wa kumuuza hata binti wake utumwani. Umeona sasa? Na maana unaona, mimi mbona na shida, mbona naye mtoto hapa wa kike unamuuza? Lakini hebu pata picha kuwa alikuwa anafanya nini? Alikuwa unamuuza utumwani, lakini kama unavyojua yule bwana wake yawezekana akafanya nini? Akampenda kule kule. Akimpenda moja kwa moja, pata picha kuwa walikuwa wanaruhusiwa kuweza kuoa wake wengi. Lakini kwa ajili gani walikuwa wanaruhusiwa kuoa wake wengi? Kwa sababu gani? Tutaona kwenye Agano Jipya waliruhusiwa kuoa wake wengi. Na kwa nini kwenye Agano Jipya? Kumbuka ya kuwa tayari, ina maana huyu aliyemnunua kama mtumwa wake angeweza kumfanya nini? Kuwa ni suria yake ama kuwa ni mke wake. Lakini tumeona pia kwenye kitabu cha Mwanzo kule watu kama wakina Yakobo, katika ile Mwanzo sura ya 29 mstari kama na 26 mpaka na 7, tunaona ya kuwa Yakobo anapomaliza kutumika kwa ajili ya miaka 7, badala ya kupewa Raheli anapewa Lea. Lakini alipotambua asubuhi, akaambiwa ya kuwa kwetu hapa huwezi kumuoza nani? Mdogo kabla ya mkubwa. Sasa akaambiwa baada ya wiki moja atapewa, na tayari anapewa Raheli. Anakuwa na wake wangapi?
wawili. So tunaona kuwa ilikuwepo, lakini hilo jambo ikaendelea pia kwa katika watoto wake na wajukuu wake. Lakini Yesu alisemaje? Tutaona, hebu twende. Mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake, basi nitakuonyesha mahali atakapokimbilia. Lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai, kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamwondoa hata madhabahuni pangu auawe. Ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Yeye amwibiaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Umeona sasa, mtu ambaye anayempiga baba yake na nani? Anayepiga baba yake na mama yake, bila shaka ilikuwa ni sharti afanyweje? Auawe. Lakini pia mtu ambaye alikuwa anamwapisha nani? Anayemwapisha baba yake na mama yake, naye alitakiwa kufanywaje? Kuuawa. Lakini je, Yesu alisema nini kwa ajili ya kuapishwa? Alisema ya kuwa usiape juu ya mbingu, maana huko ndiko kuliko kiti cha Mungu cha enzi. Wala usiape juu ya kichwa chako, maana uweze kuhesabu nywele zako. Lakini pia usiape juu ya mji wa Yerusalemu, maana ni mji wa nani? Wa mfalme. Umeona sasa, ina maana tayari kule mtu aliapa ilikuwepo, lakini haikuwepo sheria, haikuwepo na jambo ambayo itamfanya mtu asifanye nini? Asifanye jambo hilo. Ndio maana Yesu alikuja kuikamilisha Torati. Umeona, Yesu anasema sasa kuwa yani mtu asiape kwa chochote. Ina maana ndio yako mtu uliokoka iwe ndiyo, hapana yako iwe ni hapana. Lakini hebu tuone katika swala hili la wazazi. Wayahudi walikuwa ni watu wenye shingo ngumu, walikuja kufanya jambo la ajabu sana. Baadaye walikuja kutengeneza sheria inayoitwa sheria Kobani. Hii sheria Kobani ilikuwa inamruhusu mtu kuamua mali zake zote, kufanya nini? Anaamua ya kuwa yeye amtumikie Mungu, lakini vitu vyake vyote anaamua zinakuwa ni vya hekalu ama za nyumba ya Bwana, ikiitwa sheria ya kumfanya mtu hata asiposaidia mzazi wake, ina maana mabaya simpate. Lakini umeona sasa, Yesu akawanyoshia kidole ya kuwa mbona nyinyi mnasemaje? Mnasema ya kuwa mimi naharibu sheria. Mbona nyinyi mmetengeneza sheria Kobani? Sheria Kobani ya kuwa mnazuia watu wasisaidie wazazi wao. Lakini Mungu alisemaje? Mtu nasaidie mzazi wake, maana kumheshimu bila shaka lazima umsaidie. Lakini umeona jinsi ambayo injili inakuja sasa. Injili inagusa kila sehemu. Injili inagusa kila sehemu. Tuende alafu baadaye tuje tuone maeneo machache ambayo Yesu amegusia. Kila eneo tunataka tuone Yesu alisema nini, lakini kwanza tupitie kwanza tuyaone. Tumeona ya kwanza ni mtumwa kununuliwa, ya pili tumeona mtu kuuza nani? Kuuza binti wake. Lakini tunaona sasa anayemuua mtu yeye anapaswa kufanya nini? Kuuawa. Lakini hakuna kitu ambacho kingemsaidia mtu asiache kuua mtu. Lakini sasa kwenye Agano Jipya Yesu amekamilisha hiyo sheria kwa kusema kuwa asiupo mtu anayemfyolea mtu ama hata anayemwazia mtu mabaya. Anayemwazia mtu mabaya anapashwa baraza, anayemfyolea mtu anapashwa hukumu. So ina maana bila shaka kabla hujamchukua tu ya kumua mtu, tayari ndani utakuwa umeshamuua. Ndio maana kama umetawala ndani, ina maana tayari hii ndio nini? Ndio kutimilisha nini? Torati. Ina maana Torati ilikuwa ijekamilika, ilikuwa imetoa tu hukumu na cha kufanywa, lakini haikuleta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Sema injili ni suluhisho. Injili ni suluhisho ya matatizo yaliyokuwepo kwenye Agano la Kale. Hebu twende. Watu wakigombana na mmoja akimpiga mwenziwe kwa jiwe,
au kwa konde asife, lakini yualazwa kitandani mwake. Atakapoinuka tena na kuenenda nje kwa kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa ajili ya hayo majira yake yaliyompotea, naye atamuuguza hata apone kabisa. Mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi wake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa. Lakini akipona siku moja au mbili, hataadhibiwa, maana ni mali yake. Watu waume wakiteta pamoja, wakamuumiza mwanamke mwenye mimba, hata akaharibu mimba, tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona sasa kitu cha ajabu ya kuwa mtu anapigana na mtu lakini akamjeruhi. Bila shaka kama akumuua, ina maana kilichofanyika ni nini? Mtu huyo kama akilazwa, basi huyu mtu anatakiwa aje amlipe huyo. Lakini umeona jinsi ambayo palikuwa na sheria yanayolinda Wayahudi kwa Wayahudi. Imetokea walikuwa wanafanya kazi mahali, alafu mtu alikuwa anakata mti, wameenda kukata mti, nakata mti, alafu kichwa cha shoka ikatoka, alafu ikampiga mwenzake yanakafa. Ina maana mtu huyu ameua pasipo kusudia. Mungu hapo anaahidi ya kuwa patakuwa na mtu mahali pa huyo mtu kwenda. Na maana tunapokwenda kule mbele tutakuja kuona Mungu akiamrisha Musa afanye nini watakapoingia katika nchi ya ahadi, wawe na miji ya makimbilio ambayo kwanza ilitakiwa iwe ngapi? 3 kwanza, lakini baada ya kupanuliwa mipaka yao ilitakiwa iwe ni miji ya makimbilio 6. Hili imetokea kuwa ameua mtu pasipo kusudia, basi moja kwa moja akimbie kabla hajaandamwa na mtu anayetaka kulipisha kisasi. Maana sheria nyingine ilikuwa inasema hapo ya kuwa ukimuua mtu hata kama hukukusudia, lakini mtu mwingine akakuua pale pale kwa kulipisha kisasi, ina maana yeye damu yako ipo juu yake. Lakini hii ni jinsi gani tayari Mungu alishaweka hiyo amri katika ile Mwanzo sura ya 9. Pale tuliona kuwa Mungu akisema kuwa asiwepo mtu alaye nyama na damu, maana kwenye damu pana uhai wa kiumbe, na akasema na mtu atakaye mwaga damu ya ndugu yake, nami nitataka damu yake. So hiyo ni kitu ambacho ilikuwa imesimama. So umeona katika swala la kuua tunaona mpaka ya kuwa hata mwanamke ambao ni mjamzito, wababa wawili wamekaa wanateta kwa alafu ile kale kamama kakakasirika, alafu ujauzito ikatoka, ikajulikana kama hakuna madhara makubwa, basi kinachofanyika mume anasema bwana, hapa lazima mlipe milioni 5, msinichezee kabisa. Mnalipa. Lakini ikitokea madhara makubwa, basi hiyo ndiyo adhabu ya kifo iliyokuwa inatokea mtu akiua pasipo kusudia. Ina maana mtoto ametoka tumboni mwa mama amekufa, ina maana madhara makubwa tayari. Mtoto huyo miezi 7, miezi 8, tayari kinachofanyika ilitakiwa kifo. Hiyo ni jinsi gani Mungu alilinda watoto wachanga waliopo tumboni ambao wajazaliwa. Lakini hiyo ina maana kuwa swala la kutoa mimba Mungu alikuwa ameidhibiti kweli kweli. Maana hata mwanamama ukifanya mchezo na wewe ulikuwa umekwenda na maji. Ndio maana watu wa Mungu nasema hivi, hata sasa hivi mtu yeyote anayetoa mimba anaua, na watu wengi tayari wameshakufa kwa sababu alimwaga damu, aliua, damu yake ilitakwa. Ukisoma hapa umeona pale ya kuwa umeua mtu pasipo kusudia, kimbilia mji wa makimbilio. Lakini yani mtoto aliyopo tumboni, hapo ni kifo. Hii ni jinsi gani Mungu analinda sana watu walio wanyonge. Umeona watoto wachanga ambao hawajazaliwa, mtetezi wao ni nani? Ni Mungu. Na hii ilifanya watoto ujauzito itunzwe sana. Maana kama mtu angefanya mchezo, basi baba yake mpata.
Anaweza asifiwe. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Atalipa kama hao waamuzi watakavyosema. Mstari wa 23. Lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo atatoza uhai kwa uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuteketeza kwa kuteketeza. Mstari wa ngapi? Mstari wa 25. Mstari wa 25. Endelea. Kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko. Mtu akimpiga mtumwa wake jicho au jicho la kijakazi chake na kuliharibu, atamwacha huru kwa ajili ya jicho lake. Au akimpiga mtumwa wake jino likang'oka au jino la kijakazi chake, atamwacha huru kwa ajili ya jino lake. Ng'ombe akipiga pembe mtu mme au mtu mke, nao wakafa, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, nyama yake isiliwe, lakini mwenye huyo ng'ombe ataachiliwa. Lakini kwamba huyo ng'ombe alizoea kupiga watu tangu hapo, naye mwenyewe ameonyesha jambo hilo, wala asimzuie, naye amemuua mtu mume au mwanamke, huyo ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, na huyo mwenyewe naye atauawa. Lakini akiandikiwa ukombozi, ndipo atakapotoa kwa ajili ya uhai wake hicho atakachoandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona sasa swala mpaka ya ng'ombe. Swala la ng'ombe, ametokea ng'ombe ameua ng'ombe mwingine. Basi kinachofanyika ni nini? Inapelekwa mbele ya baraza. Yule ng'ombe aliyeua mwingine, ina maana huyu aliyeuawa bila shaka mnauza, alafu mnagawana nusu kwa nusu. Mwenye ng'ombe aliyeua na mwenye ng'ombe aliyeuawa, na huyu aliye hai pia inauzwa, mnafanya nini? Wanagawana. Lakini kama huyo ng'ombe amekuwa na desturi ya kila wakati kufanya nini? Kuumiza ng'ombe wengine na mwenyewe hajachukua hatua, basi kinachofanyika, huyu ng'ombe aliye hai anapewa yule mwenye ng'ombe ambayo ameuawa na huyu ng'ombe. Lakini ng'ombe kama akiua mtu, ng'ombe ametokea ameua mtu, bila shaka kinachofanyika, kama mwenyewe hakuwa na taarifa, basi huyo ng'ombe alitakiwa apigwe kwa mawe mpaka kufa na nyama yake isiliwe. Lakini kama ni mazoea, ina maana mwenye huyu ng'ombe anajua na hakuchukua tahadhari, bila shaka kilichotakiwa ifanyike, na yeye ilitakiwa mkono uwe juu yake, na maana yeye ilitakiwa afe. So umeona jinsi ambayo haki ilikuwa sawa. Lakini tunakwenda kuona pia kuwa imetokea ng'ombe amemjeruhi, yani mtumwa mwanaume ama mjakazi, basi kinachotakiwa ni nini? Ulipe kima cha nani? Kima cha mtumwa, ambayo tutaona kuwa kima cha mtumwa ilikuwa ni vipande 30, ambayo hii inatupa picha ya kuwa kumbe Yesu alifanyika kuwa mtumwa ili sisi tutoke utumwani. Ndiyo maana aliuzwa kwa kima cha nini? Cha mtumwa. Ilikuwa ni vipande 30. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuende kila sehemu sasa, tutaangalia kwenye reference. Nataka nikufundishe, utaangalia kwenye reference, alafu tutaangalia kwenye Agano Jipya. Hili sasa, hii twende moja kwa moja kwa watu wote. Umeona mwaka jana tulikuwa tuangalie kwenye reference, mpaka sasa tuangalie kwenye reference, lakini kwenye Agano Jipya, Agano la Kale wala tutaki kuangalia kwenye reference, maana tunaendelea huko tutapita, lakini tutaangalia kila mstari. Tuangalie kwenye reference kama je, ipo sehemu ambayo reference yake iko kwenye Agano Jipya, halafu tuone. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende. Akiwa ng'ombe amempiga pembe mtoto wa kiume na kumtumbua, au akiwa amempiga mtoto wa kike, atatendwa kama hukumu hiyo. Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha, naye ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe. Umeona hiyo shekeli 30, hiyo ilikuwa ni kima cha nini? Cha mtumwa. Hiyo ni kima cha mtumwa. Ndio maana Yesu alivyotaka
kukamatwa, Yuda akaenda kwa wale baraza la wazee Sanhedrin, naye akauliza, mtanipa nini ili nimsaliti mkononi mwenyu? Wakamwambia, tutakupa vipande 30. Lakini pia tutasoma katika kitabu kile cha Zakaria 11 na 13 ili tupate kuona ilitabiriwa pia ya kuwa itatoka vipande 30. Swala la Yesu kuja kutukomboa, kufa msalabani na kuzikwa na kufufuka ni swala ambayo ilifanywaje, ilikuwa imetabiriwa. Ndio maana hakuna jambo ambayo inakuja kwa bahati mbaya inayohusu Mungu na ufalme wake. Hata sisi kukusanyika hapa kila siku na kuwepo hewani ni mpango maalum ya Mungu, maana kuna kitu Mungu anataka kufanya. Usione jambo unayefanya la kimungu eti ni kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya, bali ni ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwamba mtu atafunua shimo au kuchimba shimo naye asilifunike, kisha ikawa ng'ombe au punda atatumbukia humo, mwenye shimo atalipa, atampa huyu mwenye mnyama fedha, na mnyama aliyekufa atakuwa ni wake. Ng'ombe wa mtu akimuumiza ng'ombe wa mtu mwingine hata akafa, ndipo watamuuza huyo ng'ombe aliye hai na kugawanya thamani yake, na ng'ombe aliyekufa pia atagawanywa. Au kwamba alijulikana ya kuwa ng'ombe tangu hapo amezoea kupiga kwa pembe, wala mwenyewe asimzuie, ndipo atakapolipa yeye ng'ombe kwa ng'ombe, na huyo ng'ombe aliyekufa atakuwa ni wake. Umeona sasa, kama nilivyotangulia kusema kuwa ng'ombe huyo atakuwa ni wa yule, kama ng'ombe huyo amezoea kuleta madhara na mwenyewe hachukui hatua. Lakini kama imetokea pasipo mwenyewe kujua, basi na maana yule aliyeuawa wanagawana, lakini na huyu aliye mzima pia inauzwa, wanagawana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu turudi nyuma tuone mambo muhimu ambayo tunahitaji tuone kwenye Agano Jipya. Tumeona hizi sheria za kijamii kama tulivyoona zile amri 10 jana, na hizi sheria bila shaka zilikuwa na maana. Hebu tuanze kwenye mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Mstari wa 6 hakuna Agano Jipya hapo. Mstari wa 10 hakuna agano. Mstari wa 10, hebu soma Korintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hiyo inahusu ndoa. Tumeona kwa yule mtumwa ambayo baba yake, binti kama baba yake amemuuza utumwani na yule bwana wake amempenda, lakini baadaye akawa amtaki tena, basi tuliona pale ya kuwa lazima amtimizie vitu vyote mpaka ngono, si ndio? Lakini je, Agano Jipya katika Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya ngapi hiyo? Sura ya 7 inaongelea ndio mstari wa 3 mpaka wa 5. Hebu usome. Nasema ya kuwa tunataka kila sehemu ambayo imeguswa kwenye Agano la Kale tuione kwenye Agano Jipya ili tuone ya kuwa tuishije, maana kwenye Agano Jipya ndio kuishi kwetu, lakini kwenye Agano la Kale hiyo ni taswira, ama hiyo ni picha tu, ama ni kivuli. Soma kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 na kuendelea. Mume na ampe mkewe haki yake. Umeona kama tulivyoona ya kuwa yule bwana aliyemnunua yule mtumwa mwanamke, naye afanye nini? Bila shaka na amtimizie nini? Mahitaji yake. Na vivyo hivyo mke na ampe mmewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Mstari wa 6. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu,
si kwa amri. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana kalama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Hebu tuone mstari wa 12, mstari wa 12 kitabu cha Kutoka sura 21, alafu tuone kwenye Agano Jipya. Kutoka 21:12. Mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Hebu tusome kwenye Mathayo 26 mstari wa 52. Sasa tunaangalia kwenye Agano Jipya. Hiyo ya Agano Jipya ndiyo sasa inatakiwa tuishi sisi. Amina? Tunaishi, hiyo ndio tunaishi. Maana tunaona pale ya kuwa sisi kumbe tunahitaji kuishi ile Kutoka, bali tunahitaji kwa swala la ndoa unahitaji uende kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hiyo ni katika wale wana ndoa waishije. Lakini hiyo ndiyo jibu katika ile swala la mtumwa aliyekuwa ni mwanamke, lakini akatokea kupendwa na bwana wake, alafu baadaye tena akaona tena kama muona kama hafai ama stahili. Mathayo sura 26 mstari wa 52. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Bila shaka umeona sasa, ina maana hatuhitaji kulipa ubaya kwa ubaya. Hii ni Agano Jipya. Sasa tumeona pale hakuwa kule ilikuwa ni yani mtu akikupiga nawe lazima umpige, amekujeruhi lazima akulipe, amekuua lazima na yeye afe. Lakini sasa umeona hapo Yesu akisema kuwa warudishe nini? Upanga. Maana kama angetaka waangamizwe wale, angeomba baba yake amtumie nini? Malaika 12. Bila shaka wale wangeangamizwa. Ndio maana watu wa Mungu, umeona tunavyoelewa haya, tunaanza kuingia ndani sasa na kujua kwa nini mtu asilipe mabaya kwa mabaya, bali alipe mema kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi? Hiyo tulikuwa tunaona mstari wa 10 na mstari wa 13. Mstari wa 13. Lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake. Hapo tumeshaona. Hebu soma 14 tumeshaona. 17. Soma 17. Soma 17. Yeye amwapizaye baba yake. Umeona kuanzia 12 mpaka 16 inaongelea jambo moja. Amina, ya kuua na kujeruhi. Lakini ya hebu tuende kwenye 17 ambayo imebeba ujumbe mwingine. Mstari wa 17 soma, alafu ndio twende kwenye Agano Jipya. Kutoka 21 mstari wa 17. Yeye amwapizaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Umeona sasa, tuone kwenye Agano Jipya Yesu anasema nini juu ya kuapiza. Hebu tuende kwenye Mathayo 15 na mstari wa ngapi? Mstari wa 4, alafu utaimalizia, maana Mathayo haijaandika Kobani. Marko sura 7 na mstari wa 10 ndio imeandikwa Kobani. Soma kwanza Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. So maana ya kuwa hiyo ndio inayotuhusu sisi. Tunajaribu kuunganisha sasa Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya ndio sisi kuishi. Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako. Na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. Bwana, eti kila kitu nayotakiwa nikusaidie nayo ni wakfu. Hiyo ndiyo sheria Kobani waliyeleta ili wakwepe ile nini? Wakwepe ile mitego ya kuwa mtu anayemwapiza baba yake afe, mtu ambaye
anamsema baba yake vibaya, kutomsaidia afe. So wakatengeneza sheria, Mafarisayo na waandishi na Mafadukayo wakatengeneza sheria gani? Wakatengeneza sheria iliyokuwa inaitwa Kobani. Basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalichangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Hiyo ndio iliyopata sasa hivi. Watu wengi wanamheshimu Mungu kwa midomo yao, maana midomo yao inawekwa sukari ili ipate kuleta mapato, lakini kwenye mioyo yao, ndio maana anawaambia wanafiki wakubwa. Na kama sasa hivi duniani pamejaa wanafiki wakubwa wengi wanayepiga midomo, lakini mioyo yao hakuna neno la Mungu. Umeona, walikuwa wameleta sheria Kobani, lakini Yesu anasema kuwa ni bora Isaya alitabiri nini? Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Hebu nikuulize wewe, je, unamheshimu Mungu kutoka ndani ya moyo wako? Ndio maana imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko vyote, maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Upendo wa Mungu isiwe nje tu. Watu wengi wako anapenda Mungu lakini matendo yake ni machafu, yananuka. Injili na dhambi ni vitu havipatani. Ni kama mafuta na maji, hazitangamani. Ukiona wewe unadai unafundisha Injili ama uko katika Injili, lakini bado uzinzi kidogo, dhambi kidogo, kutukana kidogo, babaya kidogo, basi kumbuka ya kuwa haupo kwenye Injili. Rudi utafute Injili. Injili inaendana na maisha matakatifu. Ndio maana kila anayetenda dhambi na aache dhambi, maana Kristo anatupa mamlaka ya kushinda dhambi, maana yeye aliishi hapa duniani akaushinda dhambi. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale amepita, ya sasa amekuwa mapya. Ndio maana wewe sio unayeishi tena, bali Kristo ndani yako. Kama Kristo anaishi ndani yako, kwa nini usishinde dhambi? Na kama Kristo anaishi ndani yako, kwa nini usiwe na karama zote? Mchungaji, umejua lazima uwe na karama moja. Yesu alikuwa na karama ngapi? Yesu alikuwa na karama zote. Kama alikuwa na karama zote alafu anakaa ndani yangu, kwa nini mimi nisiwe na karama zote? Kwa nini mimi nisiwe na huduma zote? Hello? Hebu soma kwenye Marko. Marko ametoa vizuri. Marko ametaja Kobani. Uipigie mstari hiyo Kobani. Ilikuwa ni amri ama sheria ya kumfanya mtu vitu vyake vyote viwe ni takatifu, na asipate kumsaidia mama yake, kama njia ya kuikwepa ile adhabu ya wale wasiotii wazazi wao. Marko inakuwa ni Marko 7 na mstari wa 10. Marko 7 mstari wa 10. Marko 7 mstari wa 10. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye ni Kobani, yaani wakfu, kitu changu Umeona hapa inaandikwa Korban. Korban ilikuwa neno la Kiebrania yenye inayosema kuwa kila kitu cha kwako ni wakfu, na wazazi wako hawapaswi kuigusa, ambayo ilikuwa ni njia ya kukwepa kuwahudumia wazazi wao ama kupata hukumu wasipo kusaidia wazazi wao ama kuheshimu. Kama unavyojua, taona kule mbele zipo sheria ama amri ambao wale Mafarisayo na Mafadukayo na waandishi waliziongezea. Amina. Lakini hazikuwepo nini? Ili wapate pa kukwepa hukumu ama ghadhabu ya Bwana. Umemaliza maana? Yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufailiwa nacho, huwa basi wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Hiyo watu wa Mungu, mimi nasema hivi, hata sasa hivi kanisa isikufanye wewe ushindwe kusaidia wazazi wako. Wokovu wako isikutenganishe na wazazi wako. Wokovu wako isikutenganishe na ndugu zako. Wokovu wako isikutenganishe na kijiji chako.
wokovu wako isikutenganishe na taifa lako, bali wokovu wako ikuunganishe na wazazi wako. Ndio maana watu wa Mungu, hata kama watu wanakuambia wazazi wako ni wachawi namna gani, sasa hivi wewe aliyopo ndani yako ni mkuu. Ombea wazazi wako, nenda ukae nao, watie moyo, watumie fedha, wajengee nyumba, waandalie maisha yao. Wanaweza wakawa wanafanya uchawi kwa sababu ya ukata. Wawezekana ukawaandalia maisha yao vizuri, na baadaye wakaamua kuokoka, na wote mkatumainia kurithi uzima wa milele. Ndio maana nasema hivi, mimi nataka utafute ndugu zako wote wachawi, uwe na ukaribu nao. Wengine walileta sheria za Kobani. Mimi mama yangu mzazi mchawi bwana, amejua sasa hivi mimi kila kitu cha kwangu na mimi ni wakfu bwana. Mama upati chochote ama baba, maana unaogopa ya kuwa ukimpa fedha atakuloga. Wewe fedha zako zimelindwa, anakulinda Mungu na kila kitu cha kwako. Kwa nini ugope kuwapa fedha? Wape fedha. Nenda kwa mganga yule, mtembelee, mwambie leta chakula. Atasema hao sasa hivi wamepata ujasiri. Hatimaye unamuongoza, unamvua magwanda yake hayo, unampeleka kanisani. Wewe usiogope. Hii uoga ambao tumeingizwa makanisani tuache. Usiende karibu na mchawi bwana. Mchungaji ndio kwenda nyumbani, lakini sitaki kumpa mama yangu fedha. Wao usinipigie simu na mambo kama hayo. Yaani mimi tunaachana njia panda. Usaidie wazazi wako. Eti usijui wachawi sijui nini. Lazima usaidie wazazi wako. Hao ndio tunatakiwa tuwafikie. Walioge fedha zako, yani uchawi sikupate na mabaya yote. Hatimaye wasema mbona hatumpati, basi tuungane naye, maana kumbe huyu Mungu wake ana nguvu. Kristo akuogopa, usiogope. Hebu soma 21:24 kwanza Kutoka, alafu ndio tuende kwenye Agano Jipya. Kila eneo tunaangalia kwenye Agano Jipya imewekwaje. 21:24 sura ya kitabu cha Kutoka. Jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Umeona sasa? Hiyo ni sheria iliyokuwepo kwenye Agano la Kale. Jicho kwa jicho, jino kwa jino, chibuo kwa chibuo. Hata kama mtama ilikuwepo, basi mtama kwa. Lakini hebu tuone kwenye Agano Jipya. Twende kwenye hotuba ya mlimani, ile sura ya 5 na mstari wa 38. Mathayo 5 mstari wa 38. Tuone hii jicho kwa jicho, je, kwenye Agano Jipya ipo? Maana mpaka sasa hivi makanisani wachungaji na watendakazi na maaskofu na mapapa, jino kwa jino, jicho kwa jicho, chibuo kwa chibuo. Sasa hebu tuone Agano Jipya, hiyo sheria Yesu aliwekaje? Na hii Yesu aliyeweka ndio tuishi. Mathayo 5 mstari wa 38. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Umeona? Yesu anasema kuwa wamesikiaje? Kwenye Agano la Kale mtu akuruhusiwa kumiliki gombo. Magombo yale yalikuwa yanamilikiwa na waandishi na Mafarisayo. Ndio maana walikuwa wanatembea wamevaa majoho marefu, wamebeba na hayo magombo pembeni, wakila katika nyumba za wajane na sokoni, wakisalimia watu. Lakini umeona, watu walikuwa wanatega masikio yao, alafu wanasomewa jicho kwa jicho, jino kwa jino, chibuo kwa chibuo, uhai kwa uhai. Lakini Yesu anaitengua ama anaitimilisha kusema kuwa kwanza usifanye nini? Usishindane na mtu nani? Ukishindana na mtu mwovu, watu hawezi kujua tofauti. Wewe mwenyewe unaonekana mwovu. Mungu anakuambia nitakuwa, naona mama, mimi nitakuwa sasa. Mimi nitakuwa sasa. Tofauti haionekani. Hebu endelea. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili
2. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Umeona sasa, mtu aliyekustaki amekustaki, lengo lake ni achukue kanzu Saganda, mwachie na joo. Amekustaki ya kuwa achukue suti, mwachie na 3 piece, mwachie na kile kibao, mwachie na kila kitu, kwa sababu huyu anayesema mwachie ndiye aliyekupa hizo. Ina maana atakupa mengine tena, ina maana atakufanya njia upate haraka tena. Anasema mtu amekulazimisha mwendo wa maili moja. Kwenye kipindi kile cha Yesu alipokuwa anaishi, amezaliwa, walikuwa na tawala dola la Kirumi, na kama unapojua dola la Kirumi walikuwa na amri ama sheria ambayo adhabu yake ilikuwa ni mtu kutembezwa amebeba mzigo maili moja. So jambo hili ilikuwa inawaumiza sana sana Waebrania ama Wayahudi, lakini Yesu anawaambia kuwa wawe tayari, sio mwendo wa maili moja. Anakupeleka maili moja, wewe mwambie tuende zetu maili 2. Nini? Ina maana hujalipa mabaya kwa mabaya, ulipe mabaya kwa mazuri. Hiyo hujashindana na mtu, hata yeye mwenyewe atajiona mjinga. Mtu mwenyewe hajapinga hii maili moja, maili 2. Nimechukua kanzu na jome, nimemzaba kiasi na huku. Ni maana hii ilikuwa ni kuonyesha unyenyekevu na utii. Lakini watu, je, makanisani duniani watu hawaishi jicho kwa jicho, jino kwa jino, chibuo kwa chibuo? Ndio maana tunaambia dunia hivi ya kuwa this is the time for the gospel. It is the right time for the good news of kingdom of God. People are living the Old Testament, but it is the time for the New Testament. Inakuaje wewe uishi agano la kale? Mtu amekutukana na wewe unamtukana. Mtu amemwaga ugali wewe unamwaga huu, unamwaga mboga. Hiyo ndio jicho kwa jicho, ngwara kwa ngwara. Unaenda mbingu ya nani? Unaenda motoni. Ni maana nasema hivyo watu wa Mungu. Hii neema Mungu ametupa ili tujue Injili, sio kwa faida yetu, iwe faida ya dunia yote. Maana umeona sasa, nilipokuwa naanza kuambia mwaka juzi ya kuwa agano la kale ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni taswira, ilikuwa ni picha ya mambo halisi ambayo ingetokea baadaye. Hasa kama wewe sasa hivi unaishi tena taswira ama picha, ni sasa ya kuwa tayari yapo machungwa ambayo yameshakuwa tayari kwa ajili ya kuchumwa na kuliwa. Wewe unakwenda kwenye yale ambayo hayajakomaa, unaala. Meno utakuwa nayo. Unaingia kwenye shamba la maembe, hayajakomaa dokta. Meno yote hajafa ganzi. Ndio nasema hivyo kwa Mungu. Shetani alifanikiwa kufunika watu duniani, lakini Mungu anafunua tena ukurasa mpya. Kurasa mpya ambayo itabadilisha dunia. Ni kweli hizi ndio nyakati ambayo zilitabiriwa ya kuwa jinsi maji yajazavu bahari, ndivyo maarifa, mimi nasema sio maarifa, ndivyo Injili itakapofanya nini? Itakapojaza dunia. Na mtu atakayekosa kuendana na Injili, yeye wakati wake imeshakwisha. Imekwisha. Lazima arudi kwenye drawing board, aanze kujifunza Injili. Umeona? Lakini hii ni faida ya kujua kila kitabu, kila sura, kila mstari, agano la kale na agano jipya. Na hii ni kitu ambayo dunia yote lazima ikubali. Nini? Agano jipya ni agano la kale imefunuliwa. Umeona sasa? Tunaiangalia kwenye agano jipya imefunikwa ambao na agano la kale. Alafu tutakuja kuichungulia kwenye agano jipya, agano la kale imefanya nini? Tunaenda kwanza tunaangalia kwenye agano jipya imefanywaje? Imefunikwa. Tunakwenda kuichungulia kwenye agano la kale. Je, sijui kama inakuja kwao kama mimi naona kama kwangu inakuja. Sijui kwa kama inakuja. Hebu tuende kwenye hiyo Kutoka
21, soma mstari wa 32. Halafu ndio tuende kwenye Agano Jipya tuone hiyo kima cha nini, kima cha mtumwa, kuuzwa kwa Yesu. Tunaipatia wapi? Tunaipatia kwenye Kutoka. Kuuzwa kwa Yesu, ambayo kutoka mpaka kuja kuzaliwa Yesu ilikuwa ni miaka zaidi ya 1400 zaidi. Kutoka sura ya 21 mstari wa 32. Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha. Umeona, shekeli 30 za fedha ilikuwa ni kima cha nani? Kima cha mtumwa. Ina maana kumbe Yesu alifanyika kuwa ni mtumwa ili sisi tufanye nini? Tupate kuwa huru. Umeona sasa? Endelea kidogo alafu twende kwenye Agano Jipya. Naye ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe. Hebu twende kwenye Mathayo 26 mstari wa 15, alafu taruka kwenye 27 mstari wa 5 mpaka wa 9. Mathayo sura ya 26 mstari wa 15. Akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Umeona sasa, tayari katika ule mulo wa jioni shetani ameshamwingia Yuda, na Yesu ameshasema kuwa atakaye nisaliti, tumeketi naye hapa, tunamega naye kutoka kwenye sahani moja, naye kila mmoja akasema hapana. Kila mtu mmoja alibisha. Petro akamwambia Yesu, basi hakuna msaliti. Yesu akamwambia Petro ama Simoni, shetani ameruhusiwa kuwapepeta kama ngano, lakini hata Yuda alikataa, sema kwa hakuna bwana. Nani bwana? Nani? Petro anamuuliza Yohana aliyekuwa ameegemea kwenye kifua cha Bwana, hebu muulize ni nani? Kila mtu alisema hapana. Lakini na Yuda alisema hapana. Aliposema hapana, wakati moyo wake unasema ya kuwa mimi nataka nipokee changu mapema hapa. Jamani, naongea habari za kufa. Na hiyo ni baada ya nini? Baada ya ile kibweta cha marhamu kuharibiwa mbele ya macho yake. Akasema jameni, kapu liko tupu, halafu inaharibiwa kitu cha bei ambao kingeuzwa kikagaiwa maskini. Yesu akamwambia, maskini yenyewe mnao kila siku, mimi ninayo nami kwa muda mfupi tu. Hebu soma kwenda kwenye sura ya 27, alafu tuone jambo hilo litabiriwa kama miaka 400 kabla hijatimia na nabii Zakaria. 27 mstari wa soma mstari wa 3 mpaka 5, alafu taruko usome mpaka 9. Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wa 3. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nalipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe, ukavitupe akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu. Akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku la sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununulia konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzikia wageni. Umeona sasa, jambo hilo inatabiriwa miaka 400 kabla ya tukio hiyo. Hebu soma kwenye Zakaria haraka sura 11, soma mstari wa 12 mpaka 13. Bwana Yesu asifiwe.
Umeona sasa watu wa Mungu, mimi namshangaa Mungu kweli. Kumbe unahitaji kusoma kwenye Agano la Kale alafu naona kwenye Agano Jipya, hii Agano Jipya ndio niishi. Kumbe ilikuwa hivi, lakini kwa sasa hivi haitakiwi chibuo kwa chibuo. Michael, usimtoboe macho mtu, maana hiyo ilikuwa ni jicho kwa jicho, ngumi kwa ngumi, matusi kwa matusi, undava kwa undava. Lakini sasa hivi watu wa Mungu, usishindane na mtu mwovu. Biblia gani ambao watu wanasoma? Lazima watu waache kusoma Biblia kichwa chini mguu juu. Biblia zigeuzwe ziangalie juu kwa jina la Yesu. Hebu soma kwa jina la Yesu. Zekaria sura ya 11 mstari wa 12. Nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Umeona? Huyu anatabiri kisa cha Yuda kuja kuwaendea wale baraza la wazee ambao walikuwa wamekaa na kujadili ya kuwa, je, huyu mtu mbona amekuwa mwiba mkali kwetu, tutampataje? Mchana watu wamemzunguka, wakawa wanapanga sasa wamkamate usiku. Ndio Yuda inatabiriwa ya kuwa Yuda atasema kuwa nipeni changu, ama kama mtaki muache. Hakuna jambo ambayo liko katika maisha yako ambayo Mungu hakulitabiri ama Mungu hakuliweka wazi. Ni kwa sababu hatujakaa vizuri katika neno la Mungu. Lakini tunakoelekea sasa hivi, bila shaka Mungu atazidi kufanya makubwa zaidi. Maana hatimaye sasa watu wanaanza kusema kwa unaanza kuona uhalisia ya jambo iliyekuwa inasemwa hapa tangu mwaka juzi, ya kuwa tutaanza kuunganisha Biblia, yani kila sehemu na kila sehemu, alafu utaona uishije. So ukijua unasema sihitaji kumtoboa mtu macho, sihitaji kumvua mtu nguo habaki uchi, nimwachie hiyo joo na kanzu afanye nini? Afunike nayo mwili wake. Yesu ni mzuri. Hebu nisikia mimi na yetu. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wangu. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho kilichotiwa kima cha watu hao. Basi nikavitwaa vile vipande 30 vya fedha, nikamtupia huyo mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Umeona? Ndani ya nyumba ya Bwana. Na maana Yuda alienda kuwatupia hizo nini, hivyo vipande vya fedha alipoona kuwa Kristo anakwenda kuuawa. Sema nimesaliti nafsi sio kuwa natia. Akaenda akamwambia Bwana, usituambie kitu, sisi tulishamalizana biashara. Akazitupa pale hekaluni. Wakasema fedha hizo zitahili kukaa kwenye kapu la sadaka. Wakaenda kununua konde la mfinyanzi ambayo ilifanywa sehemu ya kuzika wageni. Lakini umeona, ilitabiriwa. Neno likitamkwa zaidi ya mara moja kwenye Biblia imedhibitika. Maana hata katika Torati lazima ilitakiwa iwepo na mashahidi wangapi? Wawili, ili mtu apate kupigwa kwa mawe. Hebu tuende kwenye Saganda sura ya 21 mstari wa 36. Tuone sura ya 21 mstari wa 36. Kutoka sura ya 21 mstari wa 36. Au kwamba ilijulikana ya kuwa ng'ombe tangu hapo amezoea kupiga kwa pembe, wala mwenyewe asimzuie, ndipo atakapolipa yeye ng'ombe kwa ng'ombe, na huyo ng'ombe aliyekufa atakuwa ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa watu wa Mungu, tumeona maeneo yanayotuhusu. Kama unavyojua, umeona hiyo inakupa picha. Hebu nitajie ujumbe katika hiyo sura ya 21. Uone jinsi ambayo unatakiwa sasa ujifunze leo hapa jinsi ya ya kufupisha ama kutengeneza dondoo muhimu. Dondoo muhimu ina maana sasa tunahamia sasa, unaweza kaa katika hiyo sura ya 21 ukakuta imebeba ujumbe kama 5. Na ukienda pale katika sehemu ya reference, bila shaka utakuta ya kuwa hizo dondoo muhimu, hizo ujumbe ndio pale unakuta kuwa imewekwa maeneo mengine kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale ni swala tu ya kudhibitisha kuwa jambo hilo linaendelea kuwepo, maana
Torati ilifanya kazi kwenye Agano la Kale yote, kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Lakini sasa sehemu inaandikwa Agano Jipya, hiyo inakuhusu sasa. Unaangalia, ukisoma iangalie dondoo muhimu. Hebu mtu atakayegawa dondoo ya kwanza hapo ni sura ya ngapi, mstari wa ngapi mpaka mstari wa ngapi, na uandike. Hiyo ndio njia ya kujifunza sasa. Ile jambo iliyokuwa inasumbua mtu mmoja, mchungaji, nitaandikaje kwa lugha yangu? Dondoo muhimu zinawakilisha zile ujumbe katika sura. Inawezekana sura moja na hata kama ujumbe 3 ama 4 ama taarifa tofauti. Saganda. Dondoo ya kwanza, kununua mtumwa wa Kiebrania. Kununua mtumwa wa Kiebrania, ambao kuanzia mstari wa ngapi mpaka wangapi? Kuanzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 6. Hiyo umeona? So hiyo ni dondoo ya kwanza, kununua mtumwa Mwebrania, ambao sasa papo unachokifanya sasa, andika tu dondoo ya kwanza kwenye sura 21 ni kununua mtumwa Mwebrania. Kitu utakachofanya sasa, utakwenda kuandika, utaangalia kwenye reference hapo kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mstari wa kwanza mpaka wa 6, kwenye sehemu ambayo wengine reference zao ziko chini, wengine ziko pembeni, wengine wana Biblia ambayo haina. Lakini sasa ni wakati wa kutafuta Biblia ambayo inayo reference. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenye reference utaangalia sehemu ambayo imeandikwa Agano Jipya, hizo utakuwa unaziandika, ambao hayo ndio inatakiwa ufanye nini? Kuyaishi. Ujumbe wa pili ambao ni dondoo ya pili, Saganda, mstari wa 7 mpaka wangapi, na inasemaje? Binti wa Kiebrania kwa habari ya mahusiano ya mke na mume. Sema tu ya kuwa mahusiano, unaandika tu mahusiano ya mke na mume. Ukisema hivyo, hiyo ni dondoo ya pili. Lakini wewe uishije? Kwa kuishi na kuiweka kwenye maisha yako, unaenda kwenye sehemu ambayo Agano Jipya inayoongelea jambo kama hilo. Unayejua, kama unayejua unaenda kule, kama ujui unaangalia kama utapata kwenye reference. Kama umeshindwa unakuja kwangu, halafu ninakupeleka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inaenda mpaka mstari wa ngapi? Inaenda hata mstari wa 11. Mpaka mstari wa 11, jinsi ya maisha ya mume na mke. Dondoo ya 3 ni mstari gani mpaka gani? 12 nasemaje? 12 mpaka 14, kuhusu kumpiga mtu akafa. Yaani dondoo ya 12 mpaka 14 ni kuhusu kuua. Andika tu kuhusu kuua. Amina. Amen. Ama auae atauawa. Dondoo hiyo ya 3. Alafu naandika mstari wa 12 mpaka 14. Auae atauawa. Hiyo ni dondoo ya 3, mstari wa 12 mpaka 14. Dondoo ya 4, mstari wa 15 mpaka mstari wa ngapi? 15 mpaka 18, 17. Nusu ndio hiyo kobani ya baba na mtu na baba na mama. Andika ya kuwa dondoo ya ngapi hiyo? Dondoo ya 4 ni kuheshimu baba na mama. Andika hiyo na 15 mpaka 10 na ngapi? 17. Mpaka 17. Inayefuata ni mstari wa ngapi? 10 na ngapi? 18. Inasemaje? Kuua kwa bahati mbaya. Kuua kwa bahati mbaya. Tumeweka ukisema tu, yani kumheshimu baba na mama, imebeba kumpiga mama, imebeba kumwapiza mama. Iko chini ya nini? Chini ya kumheshimu baba na mama. Tunajaribu kutengeneza dondoo muhimu ili mtu aliyekuwa anashindwa kutengeneza leo iwe ni chanzo cha wewe kuweza kuitengeneza zile dondoo muhimu ambayo itakusaidia sasa kukumbuka Biblia. Maana jambo hili simekuwa tukusumbua sana Mwatatu, lakini wakati wake ulikuwa hujafika. Wakati wake sasa unafika. Ndio maana nasema hivyo kwa Mungu.
Ukiona jambo la kupiga chenga kwenye Biblia, basi wewe tulia ukimtumainia Bwana, maana kila jambo na wakati wake. Mstari wa ngapi? Mstari wa 18 sema mpaka wa 22. Kuwa kwa bahati mbaya, yani kwa kusudia. Kuwa kwa bahati mbaya, andika tu kuwa kwa bahati mbaya. Ukishaandika kuwa kwa bahati mbaya, mstari wa 20 mpaka mstari wa 20. Kuwa kwa bahati mbaya ambayo mtu akia kuua, hapo Bwana akawa ameahidi ya kuwa patakuwa na sehemu ya makimbilio ambao watakapoingia katika ile nchi ya ahadi. Ina maana patakuwa na miji imetengenezwa makimbilio ambayo mtu akiua pasipo kusudia, basi inabidi akimbie afike kule. Akifika kule, ina maana haruhusiwi kuuawa tena, lakini anakaa huko mpaka yule hakimu anayehusiana na masuala ya kesi ya kifa ambaye alikuwa ni kuhani mkuu. Kwani mkuu anapokufa, basi wanakuwa huru sasa. Tuliyekuwa makimbioni wanatoka wanarudi kama kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anzia mstari wa 22 mpaka 27, tulipe ujumbe tu jino kwa jino. Yaani kulipa mabaya kwa mabaya. Andika kulipa mabaya kwa mabaya. Hiyo 22 mpaka 27. Kulipa mabaya kwa mabaya. Ukishaandika sasa, mimi nakupa kazi ya kwenda kuandika kwenye yani dondoo hizo kwenye Agano Jipya ni wapi na wapi iliyopatikana. Tukipitia watu wa Mungu, mimi nasema ya kuwa ukitoka hapo na kwenda kufundisha Biblia, Epafra, naona jinsi inavyokuja yenyewe leo. Naona unashangaa. Kuanzia mstari wa 28 mpaka ngapi? Kulipa ubaya kwa ubaya, hiyo ni 22 mpaka 27. Alafu kuanzia 28 mpaka ngapi? Ni habari ya ng'ombe, lakini inaishia kwenye kima cha mtumwa. Wewe andika kima cha mtumwa. Kima cha mtumwa. Andika tu kima cha mtumwa, ambayo hiyo imebeba kuanzia mstari wa 28 mpaka 30 na ngapi? Mpaka 30 na mpaka ya mwisho, mpaka mstari wa mwisho. So kinachofanyika, hizo ndio dondoo muhimu, lakini sasa unapoeleza ndio nabeba ng'ombe ameua ng'ombe mwingine, ng'ombe amemjeruhi mtoto wa kike, mtoto wa kiume, ng'ombe amemuua mtu. Hizo zote zipo wapi? Hii katika hapo kima cha mtumwa. Hizo zote. Maana sasa kinachofanyika, hizo dondoo unaweza sasa ukazielezea kwa mapana na marefu. Tumepata dondoo ngapi? Je, hujatengeneza dondoo muhimu kwenye sura ya 21? Andika dondoo muhimu kwenye sura ya 21 kitabu cha Kutoka. Halafu nenda ukafanyie kazi. Mimi nataka niombe hapa. Kesho ni ibada. Bila shaka hiyo ndio faida ya kuwepo. Hata wale maskini waliokuwepo siku ambayo Yesu alimtembelea Zakayo, bila shaka Zakayo alisemaje? Zakayo alisema ya kuwa ninagawia maskini nusu ya mali yangu. Na mtu ambaye nilifanyaje? Nilikuwa nimemdhulumu, basi nitamlipa mara 4. Tunakwenda kwenye sura 22 na nataka tutaona ya kuwa mtu ambayo alizulumu, aliyakutwa akiiba, alitakiwa alipe ngapi kwa ngapi. Halafu tutaona habari za Zakayo, ya kuwa Zakayo kumbe alikaa kwenye Torati. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mimi natamani nipae hata juu. Nini? Yaani yenyewe kwa yenyewe. Umeona mjenzi anapojenga Michael, kuna wakati mwingine dokta ukipanga tofali zinakwenda zenyewe tu. Umeshaziseti. Yaani unaweka tu yenyewe tu. Huku unapiga na mbija. Unaweka. So, umeona tofali zinaanza kujipanga. Nasema ya kuwa sasa utaanza kuona furaha ya Biblia. Sasa utaanza kuona furaha ya Biblia. Ukitoka hapo unafundisha Biblia pale nje, unafundisha mpaka mtu anasema Yesu ni Bwana. Na nasema hivi, siku zijazo sitakuwa naongea peke yangu. Wataongea wanaagizo kuu wote. Sokoni tunaiongea Injili. Dukani Injili. Kila sehemu Injili. Nini?
wanatokea wote wanayejua Biblia. Hiyo ni siri ambayo Bwana ameweka chini yako katika hii madhabahu. Uwe na amani, mtu wa Mungu. Nadhani tumepiga tu, lakini nenda kayafanyie kazi hizo dondoo muhimu. Pitia tena, alafu niandikie kila dondoo. Andika mstari, hata kama ni zaidi, hata kwenye Agano Jipya imeandikwa zaidi ya mara 3. Ziandike chini pale, alafu tunakuja tunafanyia kazi. Na kuambia hii Agano la Kale ilikuwa hivi, ya Agano Jipya ambayo hizi imeandika hapa sasa, ziweke hivi kwenye maisha yako. Inakaa haikai. Saganda, usishangae. Hii ni chanda cha Bwana. Hii ni mkono wa Mungu wa hodari uliyenyoshwa, inayetaka kukamata dunia yote. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu, wala sio kwa uwezo wa mwanadamu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimi nataka nimshukuru Mungu tu kwa ajili ya alichokitendea leo. Wala sihitaji kuomba kwa hiyo. Nataka nimshukuru Mungu ya kuwa asante Baba kwa ajili ya kufunulia watu kilichokuwa kimejificha. Maana hata kama ningejaribu kuiongeleaje mbele yako, singeweza kuijua, maana kila jambo na wakati wake. Usikimbie kimbia kuchuma machungwa kabla hajafikia wakati wake wa kuchuma, Michael Mhonga. Usianze kula mboga dudokoni milka wakati bado haijaiva. Kuna mama wengine wanananii bwana, yaani huko anapika huko, mara amechota anaonja. Hapana, acha hivi, acha ikae vizuri. Ukiweka kwenye ulimi wako, yes, inaanza sasa kukaa vizuri. Hata mimi nasikia kwenye mwili wangu, nasema Mungu anatupeleka mbali sana. Anakotupeleka Mungu, ni nani atakaye amini hayo? Kila mtu ataamini. Nitaiongea kila sehemu, nitaiongeza kila sehemu. Epafra atakuwa anaongea kijijini kwao, ama atakuwa anaongea pale kwenye mtaa wake, Saganda kwenye mtaa wake, Wina kule shuleni, Dokta kule kwa alipo. Kila mtu kila liko anaongea jambo hilo. Hijakamata dunia. Shetani lazima apishe, sio tu yeye na wakala wake. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Michael, usishangae mtoto Mhonga, maana wacha nikwambie, bila shaka moyo wako naona umejaa burudani. Moyo wako nasema huku ndiko nilikotarajia kwenda. Mwatatu moyo wako unasema yes. Ulikuwa unasema unataka ile kuandika. Lakini umeona sasa, umegundua kuwa kumbe inayo ujumbe 5 ndani yake. Sura hiyo 7 inayo dondoo 7. Na tunapoendelea sasa, tutakuwa tunaandika na dondoo hizo, na pia nitakuwa naenda tuandika hata hizo za Agano Jipya, ili tuone kwa nini mchungaji George anapiga hatua. Kwa nini mchungaji George ni class nyingine kwenye ulimwengu wa kiroho? Ni kwa sababu hayo ukijua unabadilika, hata usipotaka unabadilika. Umejua leo, umeelewa kwa kina kabisa kwa nini mchungaji anasema jino kwa jino, jicho kwa jicho, chubuo kwa chubuo, macho kwa macho. Ilikuwa Agano la Kale, lakini leo umeona Mungu anaturudisha nyuma ili upate kuielewa. Leo nione nani anasema mchungaji, leo nimeelewa chibuo kwa chibuo. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa bwana. Leo kweli nimekaa vizuri. Hebu acha nimshukuru Mungu. Nani mwenye swali mwingine? Michael. Swali langu kwa upesi. Hapa anaongelea kwamba nani? Anaongelea huu mstari. Mimi nakwenda kwenye ile sura 21 mstari wa kwanza. Anaongelea sana kiumakini kwamba basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania. Hii umeongelea utaratibu mzuri sana kwamba chubuko kwa chubuko, lakini ni juu ya Waebrania. Ina maana ukinunua mtu nje, mtu wa taifa lingine, waweza kumfanya lolote? Hizi sheria hazitamlinda?
Sheria hizo zilikuwa azimlindi mtu wa nje Michael. Ili sheria hizo zimlinde, ilikuwa inabidi aingizwe kwenye agano kwanza, atairiwe kama ni mwanaume. Aingizwe kwenye agano. Akishatairiwa, ameingia kwenye agano, amekuwa mwana wa agano. Basi bila shaka hizo sheria zilikuwa zinafanya nini? Zinamuhusu. Ndio maana nakwambia hivi, agano la kale ilikuwa ya taifa ngapi? Agano jipya ni kwa ajili ya mataifa yote. Ndio maana wewe una nafasi yako wapi kwenye? Fungu lako liko wapi kwenye agano la kale? Halipo kwenye agano la kale. Watumwa wanaonunuliwa kwanza, Mungu anamwambia kuwa wale walionunua kwa fedha zako na wao huwatairi. Mungu anamwambia Ibrahimu, sura ya 17 kitabu cha Mwanzo. Ina maana lazima ingizwe kwenye agano. Ukiingia kwenye agano umekuwa Mwebrania. Ndio maana walipoanza kuhubiri Injili wanafunzi wa Yesu akina Petro, walikuwa nasema kuwa lazima utairiwe, lazima ufuate vitu vingi vya Kiebrania, Torati na nini. Ndio Paulo akajitokeza kusema kuwa hakuna. Tohara ni kwenye moyo. Utakapokwenda kwenye agano jipya, utakuwa unamtukuza Bwana ukirukaruka juu kusema yes, kumbe huu ni wakati wa Bwana. Inakwenda kukaa ndani ya damu. Ikikaa ndani ya damu, yaani utaona kama mimi natamani niongee kila siku, kila wakati niongee, maana ninayo cha kusema. Na tukijua vitabu vitano vya kwanza, tukiingia kwenye vitabu vile vingine, moto. Ukiingia kwenye agano jipya unaimba sasa. Nani mwingine mwenye swali? Naona Mama Joshua ananishangaa kweli. Usinishangae Mama Jay. Nasema ya kuwa waliopo na wale ambao wamefanyika kuwa ni wana wa Mungu, haya yote ni kwa ajili yao. Jifunze kwangu ninaposimama hapa. I do give what I have. Natoa kila kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na mimi nasema hivi, nani atakaye kufundisha kutengeneza somo? Somo unafundishwa kutengeneza hapa madhabahuni, hapa kwenye ibada ya agizo kuu. Ukitoka hapa somo unaitengeneza. Na kila somo lazima ifike kwenye msalaba, ifike kwenye Injili, ifike kwenye Kristo. Somo lolote unayosikia duniani ambayo haigoti pale kwenye msingi wa Kristo, hiyo wala hamna kitu. Tunakasirika. Lakini hata kama ukikasirika, jina la Bwana libarikiwe. Na wewe njoo twende zetu. Amen. Twende. Hii ni chanda cha Bwana kwa wakati uliotabiriwa ya kuwa maarifa kama maji yanavyojaza bahari, ndivyo maarifa yatakavyo. Lakini mimi nasema sio maarifa, ndivyo Injili itakavyojaza dunia. Amen. Maana maarifa ni Injili. Amen. Na Injili ni Kristo. Na Kristo anakaa ndani ya saganda. Hebu nishukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu tu kwa kitendo alichotutendea leo. Tukimwambia kuwa aendelee kututendea tena, tukae ndani yetu. Amina. Maana wacha nikwambie, basi kama kwa lugha nyingine, basi tuwe hata wale mbweha. Tuwe mbweha. Samsoni akachukua mbweha wawili, akafunga kihenge cha moto kwenye mikia yao. Moto na wachoma huku wanakimbia, mashamba yanateketezwa. Tunataka tuiteketeze dunia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunataka tuiteketeze kwa Injili. Amen. Hakuna atakayesalia pale alipo. Inachemka. Ukiona moshi juu kabisa, moto ipo. Moshi inaanza kuonekana saganda, lakini chini moto upo. Moto utatoka nje. Ukitoka nje, kitakachosalia wote lazima warudi kwenye Injili. Hata siyetaka narudi kwenye Injili. Amen. Na jina la Bwana litabarikiwa. Wala jina la agizo kuu ama mchungaji ama mwanagizo kuu halitabarikiwa. Litabarikiwa jina la Bwana. Amen.
Ninamshukuru, sema Baba. Baba, Ninakushukuru. nakushukuru Kwa ajili ya siku ya leo. kwa ajili ya siku ya leo. Maana nimeona uso wako. Maana nimeona uso wako na mkono wako Bwana. Mkono wako Bwana. Yaliyejificha Bwana. Yaliyojificha Bwana. Sirini. Leo umenifunulia Baba. Leo umenifunulia Bwana. Ninakushukuru Bwana. Nakushukuru Bwana. Kuwa sehemu ya habari njema ya ufalme wako. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Kweli leo ninafurahi. Kweli leo ninafurahi. Maana umenifunulia mambo. Yaliyekuwa yananisumbua kila siku. Na Baba wa rehema. Furaha yangu. Mimi kufikia hatima ya kupeleka injili. Maana nimefanyika kuwa mwana wa agizo kuu. Na agizo kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nendeni ulimwenguni kote. Mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Bwana Yesu umetuagiza kwa mafundisho yako. Nasi Bwana utakapotujuza tutawajuza wengine. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako takatifu. Maana neno ni wewe. Na wewe ni neno. Na hapo mwanzo alikuwepo neno. Nao neno alikuwa kwa Mungu. Nao neno alikuwa ni Mungu. Na katika neno yote vilifanyika. Nafsi yangu ifanyike. Roho yangu ifanyike. Mwili wangu ifanyike. Familia yangu. Nyota yangu. Huduma yangu. Karama yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya watakatifu wako, maana Bwana nimezidi kuona wema wako Baba wa rehema ikifikia watu wako Bwana. Asante maana ni siku uliyefanya Baba, ili yale yaliyokuwa magumu katika maisha yao Baba leo yamefichuliwa Baba na kuwekwa bayana juu ya dari. Yaliyofichuliwa Baba yawatamie Baba wa rehema viungo vyao vyote. Yawatamie Baba viungo vya roho na vya mwili Baba wa rehema, ikipata kuwafanya tena upya, ikiwa karabati Bwana. Na kila Baba atakaye inuka Baba wa rehema kutaka kujua injili yako, neema hii ifikie watu wote duniani, wachungaji na Baba washirika, pamoja na wote ambao uliwafanya kwa mfano wako na kwa sura yako Bwana. Jambo hili jema wafikie Baba, na kama ilivyotabiriwa kuwa kama maji yajazavyo bahari, ndivyo Baba wa rehema hekima na maarifa yako yatajaza dunia. Nasema ya kuwa Baba, hekima ni injili. Injili ijaze dunia kuanzia leo Baba. Injili uumbe moyo wa mtu huyo, imtakaze Baba na aze kupata furaha Baba. Injili imlinde na nyumba yake. Injili imlinde na kazi yake. Injili ilinde Baba afya yake. Injili ilinde hatua zake zote. Injili itamia hata chakula atakaye kula Baba wa rehema. Injili ikitakaza Baba na vinywaji vyote atakavyokunywa. Injili Baba itamie usafiri atakaye panda. Itamie Baba ndugu zake na watu wanayemhusu. Na Baba, injili ifanye njia pasipokuwa na njia katika maisha ya watu wako. Injili Baba wa rehema ibariki taifa letu na viongozi wetu. Nami natukuza jina lako, maana injili itaibuka hata katika makanisa yote. Na Baba, tunakushukuru maana hii ndio injili iliyofundishwa kwenye karne ya kwanza. Na Baba, asante maana umetukumbuka Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme ya kuwa amen. Pigie Bwana makofi makubwa. Tumefikia hapo, ingawa tumechelewa, lakini nasema hivi, huwezi ukajutia muda wako, nguvu zako na chochote unachotoa unapokuja hapa. Chochote unayotumia ili ufike hapa, huwezi kujuta. Mimi sijajuta tangu nilipotia jembe kulima
Sijawahi kujuta, kila siku imekuwa ni furaha kwangu, maana natamani kila siku ifike ili niende Bwana anitumie kama chombo chake. Basi kesho tutakuwa na ibada yetu, na tukitarajia tena kula kutoka mezani mwa Bwana. Shirikishe mtu na mlete mtu kanisani. Jambo la kwanza, anza pale kwa familia yako. Hakuna kitu kibaya unakuja kwenye ibada alafu umeacha watoto nyumbani, umewacha familia nyumbani, umewacha ndugu zako wale wote. Washirikishe jambo hili na wao wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilitoka kwa ajili ya watu wote, kila mmoja na saizi yake. Amen. Basi jina la Bwana libarikiwe sana.